I shall walk out of my pain. Na nitaondokea uchungu wangu. I shall walk out of my beatings. Nitaondoka katika kupigwa kwangu. I will walk out of this poverty. Nitaondokea umaskini. I will walk out of this sickness. Nitaondokea magonjwa haya. Can you open your mouth Fungua kinywa chako and tell God, na umwambie Mungu, thank you for life. asante kwa uhai. Thank you for restoring my life. Asante kwa kurejesha uhai. Thank you for keeping me. Asante kwa kuniweka. Thank you for the life of my children. Asante kwa uhai juu ya watoto. Thank you for the life of my spouse. Asante kwa uhai wa mume ama mke wangu. Father, Baba, I thank you. ninakushukuru. Thank you for giving me an opportunity Asante kwa kunipa nafasi of life ya maisha to live, kuishi, to see a new day. kuona siku njema. I have every reason Na niko na kila to sababu thank you. ya kukushukuru. Father, Baba, receive my sacrifice of thanksgiving pokea sadaka zangu za in the shukrani. name of Jesus. Katika jina la Yesu. This life is precious Hii maisha ni mazuri when you understand wakati that unaelewa it is God ya kwamba ni who Mungu has restored your life. ambaye amerejesha uhai He wako. has not preserved you for nothing. Hata kuweka uhai bila kwa sababu He ya has kuna preserved kitu, you for a purpose. lakini amekuweka kwa lengo. May that purpose come to be fulfilled Hilo lengo na litimilizwe. in the name of Jesus Katika Christ. jina la Yesu. God has restored you Mungu amekurejesha so that you can see ili uone His goodness in the land of the living. wema wake katika mji wa God has wanaoishi. restored you Mungu amekurejesha so that you can live ili uishi to see your answered prayers. kuona majibu ya maombi God yako. has restored your life Mungu amerejesha so that you can live in faith, ili uishi so that you can raise your trust in Him, ili uinue matumaini lako because He is the maker of men. kwa sababu yeye ndiye By uumbaji preserving your life, na kwa kuwekeza uhai He will wako surely raise you up. atakuinua kwa hakika. He will surely see you through. Kwa hakika atakutaka. He will surely carry you. Kwa hakika atakubeba. He cannot bring you this far Hawezi akakuleta umbali huu for destruction. ili akuharibu. He cannot bring you this far Hawezi kukuleta umbali huu so that He can leave you in the ili wilderness. akuache jangwani. God has brought you this far Mungu amekuleta umbali huu to confirm ili athibitishe that He is with you, ya kwamba yu pamoja to nawe. confirm Athibitishe that you are walking with Him. ya kwamba watembea God naye. has kept you alive Mungu amekuweka to uhai confirm ili that athibitishe you are a worthy creature ya kwamba wewe ni wenu wa maana in this life, katika maisha and haya on His na hands katika mikono you yake. shall be safe. Utakuwa salama. He will guard you Atakuongoza from every arrow. kutokana na He mchana will wowote. guard you Atakulinda from every spell. kutokana na maneno He yote. will carry your life Atabeba maisha to the yako. other direction of greatness. Amekuelekeza katika God has ukuu. brought you this Mungu far amekuleta umbali to huu confirm ili athibitishe that He is together with ya you. kwamba yu pamoja nawe. Thank Him. Mshukuru. Thank Him. Mshukuru. Give a sacrifice of thanksgiving Peana sadaka za by the words of your mouth. kutokana na maneno ya kinywa chako. Raise your voice to Him. Inua sauti yako kwa Tell Mungu. Him, thank you, Father. Mwambie asante Baba. Thank you, God, Asante Mungu. that I am this great Kwamba niko hapa today. leo And it is your hand na ni mkono wako which have been posted ambayo imeniweka for me to be alive. ili niwe uhai. It is God. Ni Mungu. If we lived by our own means, Kama tuliishi kwa nafsi zetu, if we live because we have this and that, kama tunaishi kwa sababu tuko na hiki na kile, we could have vanished from this world long time ago. tungekuwa tushaondokea ulimwengu huu kitambo sana. But because my Redeemer liveth, Lakini kwa sababu Mungu yuaishi, we have seen today, tumeona siku ya leo and we are hopeful na tuko na tumaini that we shall face ya tomorrow. kwamba hata kesho tutaishi. Our God is alive. Mungu wetu yu hai. Our God is a merciful God, Mungu wetu ni Mungu wa rehema. sitting on the throne of mercy. Ameketi katika enzi ya rehema. He shall guide us. Atatufunga. He shall guard our lives. Atarinda He maisha shall yetu. carry us. Tuta- He will carry us. Atatubeba.
And he has already done it. na tayari amefanya. Our God has carried and seen us through. Mungu wetu ametubeba na ametuona. And this morning, Na asubuhi ya leo we have to bless his holy name. lazima tubariki jina lake takatifu. In the name of Jesus Katika Christ. jina la Yesu Kristo. As we pray this morning, Tunapoomba asubuhi ya leo, God is speaking into my spirit Mungu ananenea roho yangu. that as we pray, Hapo tunapoomba, and as he said on Sunday, vile alivyosema Jumapili iliyopita, that we cannot go before him. hatuwezi nenda mbele zake, We cannot be justified before him hatuwezi thibitishwa mbele zake if we don't live a life of forgiveness, kama hatuwezi ishi maisha ya kusamehea, if we don't live a life of repentance. kama hatuwezi ishi maisha ya kutubu. The great way of going to God, Njia kubwa ya kwenda kwa Mungu, the pathway to the throne, njia ya kuelekea katika kiti cha enzi, it is to flee ourselves from lust ni kujiondoa sisi wenyewe kutokana na raha za dunia and pursue holiness. na tuelekeze utakatifu. Christ is the one who makes holiness possible. Yesu ndiye anafanya utakatifu uwezekane. Without the intervention of Jesus Christ, Bila kuingililiwa, bila kuingizwa kwa Roho, holiness cannot be possible, utakatifu hauwezekani, because it is Jesus Christ kwa sababu ni Yesu who Kristo qualifies holiness, anayethibitisha utakatifu. because we cannot purify ourselves, Hatuwezi but he can purify us. lakini tunaweza We jitakasa. cannot justify ourselves, Hatuwezi jidhibitisha but wenyewe, justification can come from his blood. lakini utakazo unatoka kutoka And so this kwa damu morning, yake. Asubuhi ya leo as we come to him, tunapoja kwaje, we have to be broken in the spirit, lazima tuvunjike katika roho, so that every chain ili kila that is mnyororo holding our unforgiving hearts inayofunga roho zetu za can kusamehe be broken. ivunjike. As we come before him, Tunaponenda mbele za Mungu, Christ will rule in us. Yesu atatawala ndani yetu, And when Jesus is ruling in na us, wakati Yesu anatawala ndani yetu, holiness become possible. utakatifu unawezekana. Freeing ourselves from lust become possible. Kujitoa katika matamanio za mwili inawezekana. Holiness is the only way Utakatifu ndio njia that pekee we can earn Jesus Christ. ili ambayo tunaweza mpata Yesu Kristo. Holiness is the life Utakatifu ni maisha that flows in Jesus Christ. ambayo imefunganishwa na Yesu Kristo. There is a supernatural connection Kuna kuunganika kiroho between a man kati ya mwanadamu made of flesh, aliyeumbwa na nyama, controlled by flesh, anayeelekezwa na nyama, dominated by lust. ambaye anatawala na matamanio. Holiness is the only way Utakatifu ndio to njia flow in Jesus Christ, ya kutembea katika Yesu so Kristo, that he can lure in our hearts. ili tutawale mioyoni mwetu. Because when we practice holiness Wakati tunaondoa utakatifu in Christ's qualification, katika kuthibitishwa katika Yesu Kristo, sin loses its grip. madhambi zinaondoka mahali pale. The sinful hands are broken. Mikono iliyo na dhambi inavunjika. The sinful mind is broken. Mawazo machafu The inavunjwa. sinful flesh Nyama zilizojaa dhambi is authorized to stop, because holiness has taken over. zinaamulishwa kusimama kwa sababu utakatifu umechukua nafasi. Because Jesus Christ Yesu Kristo is the purity of a believer. ni utakatifu wa By mwaminio. the cleansing of his blood, Kwa kutakaswa kwa damu, a believer renews his spirit. mwamini anauishwa nguvu A roho yake. believer renews his mind. Mwaminifu anapata mawazo The mapya. old dies in us, Ya kale yanafa ndani and yetu, something new is risen, lakini kitu kipya kinaandikwa, because we have killed kwa sababu tumeua the nature of sin. hali ya dhambi. And remember, Nakumbuka when you kill the sinful nature, wakati unaondokea, you overcome the power of death, unashinda nguvu za kifo, because death kwa sababu kifo is found in the sinful nature. inapatikana katika hali ya dhambi. But when